Kuvuga Madiko mamubuge wa teneo wa kigumo ones maski haramwagi ni mumarehete hamwe ya toguria ya Aria maro ire mwekio shogutetera marakarama president Maria akoretwa akionania o hindi athii gicigo gia gatagati ka bururi ko aduothe marathi magagati aria mathi o nigo murari marathiriria ri keino igirano haraihu muno na meketi garete tungiria andu haraihu muno ndarorire mweshimua president twagetwariria harika uduoi Wote hende ya biyo kira haka ugodu, atari uduwe. Yete keu ahayango malifoti maige o mudhenya. Netuwe tekele kumote, ana kumodhi kerenia. Tunyitere motogori wa furori, tuwele furori wa Kenya. Kenya is larger than all of us. Matoguria ya oho, makiugare uneme kwa ajiriri ya gotuwara rifoti ya BBI kure moige, rifoti ili ya ikure tuwe igayi ukaniti ya atoguria furori ine. Siyasa nili kina hadu haro. No mudhi. Adu mabiri yoko focus maendeleo. We siria ona kerehe BBI. Ni ya hatu we siria. Na kamaka hali ya hatu tiga mwishio. Tanu korone huro wa BBI. Please, tumenye what is good for us. Nidi ya legado medomere. Mwana leje ka mahitukie. Mwana leje ulu ehoe. Ige tuka. Nituko eishiwa. Nituwa otako divulge resources. Woku mashinani. Kutoa hara tato kodi ya chali dini ya tiri, nitu mufotokopi, shiga no nakagata, tulahe makanida ili. Namuruga mwari foti enono uyo dhini wa kaunti ya Nyeri. Mambo ya BBI nao tunasema, tumechapisha machapisho ya BBI. Tunapelekea, tutawaletea wananchi, ndio waweza kusoma, waweza kuelewa, na ndio maana wajue ile mwelekeo tunachukua kama watu wa Nyeri katika mambo ya BBI. BBI yatafuta jinsi tutakavyoishi. Katika siku za usoni, pia tunasema mtu mmoja, mwananchi mmoja, kura ni moja, na shilingi yake iwe, hivyo ndivyo tunataka. Mauma madhiko ine mashio marasho kiragodhie mwena wa Maragwa itura inere ya Gakoigo, kurea maranyita na ire na munini wa President William Ruto, mshago ine wa ikudisha tumia mweno shio, na direti ino ya BBI hidi inatikuwa na dhudha. Mambo ya BBI isiwasumbue. Hii BBI ni mambo tutanyorosha itaenda sawa sawa. Hakuna problem. Mimi mnanielewa? Hakuna matatizo mtu asiwasumbue na program hii atitalete nini italeta hakuna. Lakini wananchi hawajaiona BBI. Si ni kweli? Kwa hivyo BBI yenu kama hamutapewa mapema mkasoma BBI yenu ambao watatafsiri ni sisi viongozi wenu. Hidiri ya President Uhuru Kenyatta erega gushera gatondo niyo kirire atongoria ria augire maturaga mathiururukaga handu ini hakurutira muingi wira marakara maria aingi maugire merekeirio aruna munini wa president na igogona ria maragwa rirari mweke wa atongoria ya guthathaura ndeto ino. Mimi nataka niwahakikishie tukiongozwa na mheshimiwa rais Uhuru Kenyatta hakuna mambo itaenda kombo. Kwe dere otu ita state house. Na getuera, onogoro he mundu gatigara. Urokanyi tere muni nuwa president. Niwe waigiri ugo, nuwa gati we huru mwege wa Kenyatta. Emuwa jibuwa wega. Kuna watu wanadanganya rais. Ate kutakuwa na wakati huyu William Ruto hata kuwa na marafiki hapa central. Niko wakinya hede yo. Niko wakinya hede yo. Kwe mundu orewaka huko deputy president ya ha. Kwa mwendo vieta kono tamuwa ili tigaruto. Asi wakima kimuki njirari taji na wei. Ie taji wama kinyari. Kanatia. Kirifi kund. Haduine Hainoro TV. Jitago Harun. Joroge wa Maina.